Pande attendant Kimathi Kwaga ndio Field Marshal Baimungi alichukua hiyo usukani. Akaendelea na hiyo vita mpaka akapigana, hiyo vita ikamalizika, akatoka msituni, akapeana hiyo silaha hapo Kinoru Stadium. Kutoka hapo akaenda mpaka Katundu kukutana na Kenyatta. Wakakutana, akapewa bendera sita ya kuonyesha yeye ni shujaa kweli na nchi yake, alipigania nchi yake. Na hiyo sita moja, hiyo sita ilikuwa ya mawazi au majenerali yake. Na hapo akapewa gari aina ya Land Rover KFF 660, na hiyo Land Rover akapewa bendera yake, naye akapatiwa na hayati Mzee Jomo Kenyatta. Kupatiwa hiyo, kutoka hapo hiyo aliyekuwa waziri Jackson Angaine akaambiwa achukue hiyo mzee ampeleka kwa hiyo shamba yake ya eka 10,000. Na kutoka hapo Baimungi alikaa nje akiwa anaongojea kupelekwa kwa hiyo shamba yake, akakaa kwa mwaka mmoja. Kuanzia mwaka wa 1965, 26 January ndio Baimungi aliuawa. Wale wamekalia wanazini kuendea kukalia hiyo shamba. Lakini kuna mwangaza yaweza toka. Lakini naomba tuingiliwe, naomba Uhuru aingilie atupatie hiyo barua ya hiyo shamba kwa haraka iwezekanavyo. Kwa sababu na kingine kile ningeomba, nipewe security, kwa sababu hao watu si watu wazuri, waweza kuniua wakati wowote, kwa sababu wanajua ni mimi nafuatilia hiyo shamba. Sasa hata nyumbani hapa silali kwa nyumba. Mimi naenda kulala mahali pengine kwa sababu naogopa maisha yangu iko hatarini, kwa sababu hao watu wanaanza kunitafuta. Huyu anaendea kuingilia hiyo shamba tu bamjue ni nani.